usia subiri. Akasema kuna kitu kinatokea kule, wewe mwache. Sawa. Kwa hiyo mimi nilivyoamka, nikakaa kidogo, baba akatuita kwenye maombi. Tuombe. Kwa kwenye sherehe grande akapata kama signals kwamba kuna hatari inakaribia kutokea. Alafu akaja kukuambia kwamba anamwambia Jezebel akuache wa mke, yani akurudishe urudi. Alafu uliporudi nyumbani nini kikawa kinaendelea? Nilipoamka nikaenda kama kula, baba akasema njooni tuombe ili tukalale, kwa sababu ilikuwa ni jioni inaelekea usiku. Ndio. Wakati tunaomba nikaanagani akanitokea akaniambia, sasa hivi yani wewe chukua kila kitu, yani kwa sababu nilikuwa nina zile nguo bado, akaniambia hizo nguo ziende kwenye kidole. Kwa hiyo akaniambia niziweke kwenye kidole. Mimi nikapata nguo, zile nguo nikaziweka kwenye kidole. Hebu binti yangu msubiri kwanza. Upo kwenye maombi. Ndio. Nyumbani maombi yameanza kuwa moto. Eh. Ariana Grande akatokea nyumbani. Ndio. Akakwambia hivyo vitu ulivyovaa viweke kwenye kidole. Kidole kipi? Kile kidogo cha mwisho. Mguni. Ngozi kae kule. Na mtu mmoja anaweza kusema inawezekana vipi? Kuna mwanadamu katika Biblia yako alikuwa na legions, majeshi ya mapepo ndani ya mwili wake. That means kila sehemu ya mwili wake kulikuwa kuna pepo. Hivyo unajua maana majeshi zaidi ya 6 kwenda juu walikaa ndani yake. Unafikiri watakaa wote kifuani? Kila pande ya mwili. Ndio maana nikasemaje, mwili wa mwanadamu kiuhalisia kabisa, hii ni kopo. The real person yuko ndani. Ndio maana Biblia inasema wewe ni hekalu. Hekalu. Mahali pengine anasema you are a city. Wewe ni mji ulioko katika nini? You are a city on a hill. Wangapi wanajua hiyo scripture? Wewe ni So uka vigana wenye nani kidogo? Kazania nenda. Kazaniani sikuzona tena. Vitaingia kule. Basi wakati wa So ili ukombolewe kwa muda ule, baba alibidi adili na kidole. Kama angekuwa anataka kukomboa, ilibidi baba ajue kwamba kuna kitu kwenye miguu. Umeona sasa? Yes. Sio, unanielewa? So wewe unakuja cut fire. Unapiga radi my friend, unaona hivi. Kwa sababu vitu viko vimefichwa sana. Mapepo yashajua kila siku anashika vichwa. Ndio tumezoea tamaduni duniani. Kitakumwambia mtu shika kichwa. Sasa ameenda kwenye kidole hicho. Paka huo moto wako uje kulocate huko leo. Tuendelee vitu. Basi mama akaomba, tulivyoomba. Sasa wakati ananiombea, akasema tushike vitovu. Baba wewe? Akasema tushike vitovu. Tushike vitovu. Nikashika. Baba akatuombea wote. Alipo tuombea nikaenda kulala. Aya na kaina kaniambia, sapa. Akatokea tena. So siku hiyo umetoka kwenye sherehe, umefanya maombi. Siku hiyo hiyo tena akaja tena. Usiku. Kwa hiyo ndio yule pale alikuwa ni mmeshafika point, yani kama mtu mmoja hapa na malaika wake, si ndio? Kwa hiyo akaja kanani. Sasa wana Mungu kama Ariana Grande anaweza kumtokea mtu malaika. Wewe kwa nini umuone malaika? Hebu geukia jirani yako, mwambie wewe malaika hapa ana shida gani? Chibi. Kwa hiyo akanitokea. Akakwambiaje? Akaniambia, "Sasa wewe yani hai. Ngoja sio tu. Yani imeleta vurugu." Ile mwanzo shika kitovu. Imeanza kuleta shida. Imeleta vurugu. Nataka nikupe kitu. Akaenda akachukua na zile pete tu mnapenda kuvaa. Pete. Ndio. Zile pete akaniletea. Yaani hata huko duniani watu wanavaa. Zikoje hizo pete?
zile za watu wa vijana vya boda boda asubuhi nini wanapenda sana kuvaa vao kwenye vidole. Ndio. Ile ni ishara ya agano, kama mtu anapofunga ndoa. Ndio. Unavaa pete ili kuonyesha ishara ya agano ya na Mungu. Kwa hiyo akakupa pete. Akanipa pete vidole vyote hadi vya mguuni vyote. Ukavikwa pete vidole vyote. Eh, vyote. Afu akaniambia, yaani hivi kwamba wewe ni chomoki. Eh? Kwa hiyo alivonivika pete nikazichukua nikazivaa yani zote hadi kwenye miguu. Nilipozivaa akaniambia mimi naona itoshi. Unaona sasa ufahamu mwagizo alivyokuwa ajabu. Yaani baada ya mateso hayo yote kukuvika mapete yote anakwambia yaani wanataka kufunge to the point ambayo milele yote wewe ni wako. Imagine pete 10 mtu kavikwa hapo anasema haitoshi. Twendele. Kwa hiyo akaniambia itoshi subiri. Alivyoenda kule ni kama akachukua jiwe. Jiwe. Afu akaniambia panua. Jiwe ni kubwa, sio kama haya. Haya yenyewe. Unaona hiyo size ni ndogo. Yaani jiwe ambayo ni kubwa, kubwa. Akaniambia panua mdomo lile jiwe akaniingizia mdomoni. Lile ingia mdomoni. Jiwe lote. Yaani hii size ya outer ilivyo. Jiwe sasa ndio hiyo ilivyo. Akapanua mdomo nikaingiza lile jiwe lote likaingia. Kwenye ulimwengu kuna mambo yanawezekana. Wewe inawezekana. Yule mdomo wako ukapanuka hivi inawezekana. Kwa hiyo Chandele. Ukala jiwe. Eh. Akaniambia sasa naona hapo kidogo kama naji. Ni. Nilipoenda mbele nilotoa na Samianza. Sasa kwa sababu na mdomo za Nyanza. Ndio. Akaniambia. Ongeza sauti. Akaniambia njoo. Nilivyoenda akanipeleka kwenye chumba. Akawa na yani ananidumbukizia mdomoni yani huku kwenye masikio, kwenye pua, macho, yani hole yoyote ya mwili. Anadumbukiza nini sasa? Anadumbukiza moto yani yani unajua ukipiga mkaa si ule moto, kuna moto unaobaki kwenye mkaa ule makaa ya moto. Akawa ananilisha makaa ya moto. Kwa hiyo nikamuuliza sasa mbona yani kule nimetoa kulisha jiwe. Wewe unanilisha hapo. Pete. Alafu sasa unanilisha hiyo. Bora sasa mateso. Akanambia sio mateso, tunataka kukusaidia. Nilivyoamka asubuhi nimeenda shule. Yaani nilisikia nguvu, nilikuwa na hasira ambayo kuka wakatili. Yaani mtu hawezi kuongea na mimi. Sasa sijui Mungu alimtoa, yaani Mungu kama alileta rafiki yangu. Ni kuna mtu tu akatokea akaanza kwa rafiki yangu hivyo hivyo, mimi mkatili nini, lakini bado ananitenda. Kwa hiyo akawa anaitwa Gulule. Kwa hiyo akaniletea Vanessa, fanya hivi, fanya hivi, usifanye, fanya hivi, usifanye, fanya hivi. Lakini sasa akiniambia hivyo unaweza kupata na mzaba kibao. Akiniambia tu hivyo mimi na mzaba kibao. Yaani rafiki yako unaongea naye unampiga kibao hapo. Yaani na mzaba kibao sasa, yaani ikafika wakati kwamba yaani nampiga kibao. Nilikuwa sina kucha, lakini kuna siku nilimpiga kibao hadi yaani kama nina kucha ndefu nimemchana. Ila una kucha? Fizika sina kucha lakini. Ila mtu kachanika. Sasa turahisishe kwa sababu itakuwa tufupishe tu. You know leo ni siku ya nini? Ukombozi wa nini? Familia. Mimi nadhani Mungu anatufundisha kitu hapo. Wakati umekaa hapo ujue kabisa wale watu ulioacha kule nyumbani wako kwenye hali gani. Mama yangu akaniambia tangia 95 ndio mara mwisho anakumbuka labda mapepo yalishaanza kusema kumlipuka hapo Mpanda. Kauli nzuri ni kulipuka. So 95 mpaka leo ni miaka mingapi? 25. So ukombozi wake ulichukua 25 years. Ama mgeke jela nyo. Hali ya mzuri ya binadamu. Mwambia leo ndo leo. Usipo kombolewa leo. Usipo kombolewa. Umea.
Mwambie umeamua mwenyewe. Umeamua mwenyewe. Na umetaka mwenyewe. Na umetaka. Sasa kama kina Samianza wamesha float. Jini mahaba sijui roho maskini itakuweza. Kuna Samianza, Samianza kwa wale ambao wanaofahamu Samianza. Ni malaika aliyoasi. Sio pepo. Na mtu mmoja anasema, sasa tunamdhibiti vipi Samianza? Kwa maana kuna angels of God ministry. Tulipiga nyapo. Mbona tuliumbwa kwa jina hizi mambo? Ujaongea na mtu hebu muangalie mtu usoni mwambie ndio maana tuko hapa. Hizi kwa mambo zetu. Unajua inatokea fika point anointing ambayo iko ndani yako sio ya matatizo madogo madogo. Mwangalia mtu tena, mwangalia mtu mwingine, mwangalia mtu mwingine, achana huyo. Mwambie upako uliobeba ndani yako. Usipuuzie kwa mambo madogo madogo. Tumia kwenye vitu vya kibabe. Usichezee upako wako. Bado tunachezea upako, unajua upako unatumika kwa vitu vidogo vidogo. Tunaongelea fallen angels za wakina Jezebel, tumewasoma wakina Jezebel in the Bible my friend. Tunaongelea viumbe ambao wapo kwenye Biblia yako. Ajaeleza mimi kuna kina Dagon, wangapi wanajua? Walikuwa kwa walisikia Dagon, kulikuwa kuna ma-giant, Nephilim. Kama tumuombea sana apostle wangu. Apostle wangu, alikuwa na shida siku ile. Kuna clip moja tumeweka. Posta alipiga mwelenga sana. Hanya hizi kazi ngumu sana. Tuendele binti yao. So, nini kinatokea baada ya hapo sasa? Ukawa na tabia mbovu. Tuendele mbele kidogo. Kwa hiyo nilipokuwa na zile tabia. So, nyumbani walikuwa hawaja notice chochote? Haja notice chochote. Mtu alikuwa ana notice ni mdogo. Mdogo wako. Walikuwa kuelewa elewa. Sio anaelewi, yani anajua kwamba kuna shida damu. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa nasikiliza nyimbo alafu naziacha. Kwa hiyo akija hata akichezea simu nilikuwa naitumia anazikuta zile nyimbo. Afi alikuwa apendi, yani yeye apendi hizo nyimbo. Ndio. Kwa hiyo ananifuata ananiambia, "Wewe fanya sahi. Wewe mimi hapa nini nabadilika sasa naanza kuwa mkali sana. Yeye yani anatamani hata ni na hasira juu yake." Kwenye ya kwa najua, na alikuwa na niogopa. Kwa sababu ya sana, dangu mina wandia, afu, yana nikoronea. Sasa, twende mbele, wiki iliyopita, juma ngapi, juma nne, nini ilitokea? Juma nne? Ulikuja hapa ibadani na mama. Ulikuja hapa ibadani, kwa sababu ni nilisha kulipuka kwa mtumishi mwingine alikuambia ndio kwa hiyo ayenbrand alisema anaondoka ndio afu ni nikamwona kwamba ameondoka afu amechukua tete ndio amechukua tatu ndio kwenye kila mgao amechukua tete tatu kwa hiyo kama mbaki na tete mbili kwenye kila kidole ndio kwa hiyo nikani nika sasa hapo na sasa, yani everything started to be bad. Ndiyo. Shuleni, sipe, yani kwa sababu nimeombewa kwa hiyo sasa naanza kuwa na kama na humanity fulani kama utu. Kama kwa nini watu wananichukia? Yani hivyo. Ndiyo. Kwa sasa siku zinazidi kwenda. Jumanne nilivyokuja hapa, nikaa nimekaa. Sasa kwa tangia yule mtu wa Mungu alivyokuombea huko bado ulikuwa unaona akina Grande? Hapana, yangana sikumuona. Ulikuwa unamuona nani au nini kilikuwa kina au ulikuwa uone tena? Nilikuwa yani namuona Samianza akimto, yani nilikuwa namuona Samianza lakini sasa akija yani anakuja kama na moto amenikasirikia. Yani anakuja kwa hasira kwa vitisho. Aha. Kwa hiyo nikimuona so Samianza ulikuwa bado connected naye? Yes, nilikuwa namuona na Jezebel. Yes. Jezebel pia ulikuwa na mwana. Ila Grand ndo ulikuwa upati connection na ito. Iwa wata akina Justin Bieber. Daftari lako ulikuwa bado unaandika? Hapana. Baba liliona. Yani ni mimi mwambia baba angu, akaliona ilo daftari, akalitoa. Akashugulika nalo. Yes. Mpige makofi baba na mwana. Aha.
endelea. Jumamosi uka, juma nne uka. Yani hiyo siku ilitakiwa nisije, lakini kwa nini utakiwa? Kwa sababu baada ya Jumatatu yake alikuwa ameenda kwenye huduma, kwa hiyo alirudi amechoka. Ndio. So alikuwa anataka kwanza yani apumzike. So mama alivyokuja nyumbani akasema leo lazima tuende kanisani. Ndio. Hata kama baba yetu jana alirudi saa 8, leo asubuhi kaenda kazini. Zaidi jioni ilikuwa kwenye saa 10. Akasema lazima tuende. Mimi mwenyewe nimechoka, lakini today lazima twende no matter what. Mama huyo. Mama. Piga makofi mama tafadhali. Kwa hiyo mama. So mama machale akamcheza. Mama akasema no matter what. Wewe umechoka, hujachoka, kavai tuje. Na tena ile siku nilivyovaa, nilisema watoto ni hai. Imradi tu. Yaani ilikuwa nimevaa sketi ambayo nimetoka kuishona. Yaani nimechakachaka ile sketi. Tuko njiani tukampigia baba, tunamwambia baba tukirejista kwenye batizo. Baba anasema no. Ikwazo yani baba. Sasa nikamwambia mama, leo tunaenda kanisani, baba hayupo, mwenyewe umechoka. Kuendesha sasa tutachelewa tu, tusirudi nyumbani. Ndio. Ndio baba wa kiume akaanza kumwambia mama. Sasa mimi kwa mimi nilijua kwamba mama si yani ni mama sikujua jibu mama si anapenda sana mama. Mimi naonekana mama akamtendelea akasema tuje. Ndio akili yangu ndio kwa nasema. Kwamba mama George alikuwa anataka aje. Tuendelee. Basi nimekaa pale. Yaani tuko njiani tukafika kanisani. Nikakaa pale. Hivyo kaa nikaziona zile tete kwenye vidole. Wakati tupo kanisani hapo. Nikaziona zile. Kwanza kabla hiyo siku nilipokuwa nyumbani nilimwona je, nilikuwa nimevaa pajama lakini nikawa nimejiona nimefunga mkanda afu nione ile sura ya Jezebel. Ndio. Kwa hiyo hiyo siku sasa nikawa naona pete, zile pete nikawa naziona. Nikawa naambia Mungu nisaidie, yani nisamehe dhambi nimejiingiza mimi mwenyewe kwa sababu nitakuwa vile sama ya nakande kama waimbaji au kina Bill Gates. So nikasema Mungu, please forgive me. Kama mimi umesema tu hata niwe muuza nyanya, it's so bad. Ndio. Maisha ukaanza kuona tu hivyo vyote kwa napenda. Ukiwa hapa ibadani. Ndio hapa ibadani. Pete ukaona. Wewe unafundisha mimi hata sikuwa sijua. Yaani unaongea. Wewe uko mbali na spirit. Kuna mama nakumbuka tu nilipofika niliona mama hapa mbele anaombea. Anaombea. Ndio. That's the only thing nakumbuka. Kwa nini hivyo hapa ninaambia Mungu, if you decide mimi atanifa sasa hivi hapa kanisani. Ndio. Whatever wewe fanya. So ilivyokuwa hivyo baadaye ukasema tuchuku, yani ukasema unapitisha kwa mantu. Mantu yangu mimi. Mantu wangu ulikuwa unajua mantu yangu. Okay. Ulivyosema tupitishe. Kiukweli yani hata sikuelewa ile mantu. Uliletea mantu na mtu na apostle akushikisha. Haikufika hata kwako. Hata ikufika. Kabla mantu hata hajafika kwako. Kabla hata hajafika. Nini kikatokea? Nikaziona zile pete zinaanza yani kubadilika. Kwa pete zikajua kabisa utagusa mantu. Zitagusana na mantu. Pete zikaanza kufanyaje? Zikaanza kucheza. Kwanza zilianza kucheza. Yaani kwa zile zilizobaki. Kwa hiyo mkono yani uko unatetemeka. Nilikuwa nimekaa sana kaenda mama. Kwa mkono kwa unatetemeka. Na imetokea kwa mara nyingi. Kama nikiwa kwenye maombi mkono unatetemeka. Ni zile pete ni zinafanya mkono na sasa mkono unatetemeka. Hiyo hali yani ni ya muda. Tumesha niambia kwa hiyo mama inaonekana ali yani anajua kwamba nafungulia labda uchumi. Yaani wazazi wangu walikuwa wanachukulia. Lakini mimi najua kwamba ni pete. Ndio. So nilipofika yani tayamando ilikuwa sio kwa msanii wa pili, nikaanza kuziona zile pete zinabadilika kwa chatu yani. Sasa niangalia sikamwona Samia. Zinabadilika kwa chatu. Nyoka. Pete za mikononi. Zinaanza kuwa nyoka. Chatu ya. Yeah. Chatu. Zinabadilika. Sasa kabla ya kushika hii mantu yangu. Nikapiga kelele tena sikumbuki. Network zikakata. Sikumbuki ilitokea nini.
lakini nilipoenda nyumbani nilikuwa nimechoka sana, nilikuta nimechoka, kwa hiyo nilipo nyumbani nikasema nile nilale. Tofauti tuliniita nikale. Nikakupa mantu yangu ukalale nao usiku. Nini kikatokea? Nilivyolala nikaota niko kwenye ground, yani dark ground. Afu giza. Sasa alianza kanifuata. Ndio. Kashika kama golden stick afanya anambia. Ambapo nakumbuka alisema kuhusu fimbo. Hawezi kanielewa. Hawezi kanielewa. Mambo haya yanafichwa sana. Tunajua na mimi na wale binadamu. Kama ukikumbuka vizuri nikakwambia kwanza nimemwona amechanua mbao. And then kisha nikasema kabisa nimemwona leo amekuja na fimbo ya kifalme. Kuna kauli kama niliongea. Yes. Tukiwa huko kanisani siongelee tupo mbali sio hapa huko. Yaani wakati amekuja hapa kanisani kaja na fimbo yake ya gold. Alafu anyways it is okay. It's fine. Tumalize mchezo. Kwa hiyo akaja ukamwona ukaona na fimbo yake usiku. In that time nilikuwa nimeata nimeshasahau kuhusu Samianza yani. Sasa nikaona hapa yani nikaona sasa yani whole body ana tattoo mwili wake. Sasa nikiangalia hapa nikamsogelea lakini macho yangu aliona mbali. Kwa hiyo nikasoma hapa nikajua huyu ni Samianza. Ndio. Ilikuwa ni lugha ambayo sijui hata sijui lugha gani. Ndio. Kwa nikajua hisi Samianza. Samianza akaniambia, kwa hiyo sasa hivi unatugeuka. Sasa wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa kwenye nimesimama. Yeye nimesimama na yeye kasimama. Uko peke yako? Niko peke yangu in that time. Akaniambia, kwa hiyo sasa unataka kutugeuka? Nikaambia mimi. Akasema wewe. Afu wewe ukatokea na tu Mimi nikatokea na nani? Watu wawili. Kwa watu wawili. Yaani wewe niliona kama watu. Wawili. Aha. Wakati huo wewe ulikuwa umevaa mavazi gani? Niliona ni hiyo jamaa. Nimefunika naye na sababu gani? Katika ulimwengu wa katika ndoto unayo mantu yangu. Alafu unaongea na Samianza. Ndio. And then mimi nikatokea na watu wawili. Tuendelee. Haya, yani nilivyosema mimi akauliza tena kwa nini nataka kutugeuka, nikaambia mimi baba yani prophet au wale watu wawili. Akasema wote. Nikaambia wote? Akasema ndio, kwanza wewe uliingia magano na mimi alafu sasa hivi unataka kunigeuka. So yani kukawa kama kuna marumbano ishano. Aka yani nikatokea jeshi, nikaona watu wengi yani wanaishi ni wengi, ile crowd yani ni kubwa, wamekaa upande wa Samianza. Ndio. Akasema sasa leo utakoma. Yaani huo usiku. Nikakuona wewe umeishika hivi na mtu ulivyoishika tu ikabadilika kuwa na nini nyororo. Yaani ile kama jambo ikabadilika kuwa nyororo. Nikaiona hiyo ndio kwa ukaishika, yani ulivyoishika ni kama ukaizungusha kwa yani ukakatakata ile jeshi lote yani ukakatakata. Sasa nilikaa nime yani, kwa hiyo nilipoona vile nikaogopa, nika kama nikakusogelea yani nikakaa karibu yako, nasema hapa hapa. Basi yule Samianza akaja niambia nitarudi, akawa anasema nitarudi. Sasa wewe yani sijui kama ukapata hasira sijui kawaje, yani sijui alikuchokoza nisielewe. Akasema nye mfuateni wewe. Basi yani ulivyosema hivyo wale wawili wakabadilika, ni wewe so huge walivyo wale watu wangu wawili ambao nilikuwa nao mabodyguard zangu wawili. Ukawashika. Yaani walimshika. Walimshika Samianza. Walibadilikaje mtu aliyeze? Yaani walikuwa binadamu wa kawaida. Then ghafla kama giant. Yaani hawa kawaida. Change. Walibadilika structure. Yaani I don't yani it's unexplainable walivyo. Tuendelee. So wakamshika. Yaani mimi niliona yule Samianza alivyofanya speak kama karatasi. Walio karatasi kifanya. Kwa nini kwa nini
after that dream nikatoka, yani sasa nikaota tena nikaota niko gerezani. Sasa yani kuna niko gerezani kabisa, nimefungwa. Sasa nilipokuwa nimefungwa nikaota na mimi kuna kijana akaja kule nipo kwa gerezani mimi sasa. Akaja nikazini naye. Sasa kwenye ndoto nikajiuliza, sasa wewe mtoto mdogo afu mambo ya kuzini yametoka wapi? Yaani ndio. It doesn't make sense. Basi nilipozini naye nikaota kama tunatoka kwenda kula. Ndio. Afu nikamwona mwanamke kaka. Ana nitume nisa njo huko analia. Njo. Kwanza mwezini na mkubwa wangu, njo. Analia. Mimi nasema uona, yani kama nikampuzia sikuenda. Ndio. Nimefika mbele, ile ndo wangu anafuata kanaambia kuona mkimbia ile dangu Jezebel. Sisi sibii nani huyo mwanao. Ndio. Ndio mkimbia ile dangu Jezebel. Nikamwambia, yule ni Jezebel. Nikaambia hata sitaki kwenda. Kwa hiyo nikaenda mbele. Sasa baada ya hapo nikaona that those two creatures tena wamekuja vile vile. Wale wako hapo. Wamekuja vile vile. Ile gereza ni kama wakalifungua afu nikatoka. Nilipotoka nikajikuta niko nyumbani. Kwenye ndoto ukaona huko nyumbani. Yaani umerudi nyumbani. Niko sebleni. Uko sebleni. Nimekaa ni. Sasa wakati naingia, yaani pale sebleni kuna njia inabidi uingie sebleni. Ndio. Kwa hiyo nilipokuwa ninaingia sebleni yetu ni mkubwa, it's a big space. Ndio. Kwa hiyo nikakuta ni giant limeja limekaa, yaani wako wawili wamekaa. Alafu kuna ule Jezebel kakaa na Asira wamekaa, afu nikamwona Sanianza kasimama. Ndio. Nikasema kule nimefungulia, yaani imekuwaje, mbona wako hapa? Ndio. Yaani nikaona sasa wamekuwa attached. Kuna movie inaitwa Terminator, Dark Fate Terminator. Kaka zangu yaani vijana najua mmeiona, yaani hiyo movie hii. Yaani so akawa attached na mimi. Yaani nikawa kaniingia. Sasa walipokuwa wamekuwa attached, nilipoenda mbele, kwa sasa yaani nikawa najiona nazeeka. Ndio. Kwa sababu ni mzigo, yaani ni kama wakawa kwa ndani nilikuwa ni mzigo. Kwa hiyo nilipofika mbele, nilikaribia niingie chumbani, nikakuona wamesimama mlangoni. Wale wakatoka. Yaani ni kama wakawa wakasimama pembeni. Hapo wakaambia wakatoka yaani wakatoka ndani yako. Yaani wakatoka hapa. Kwa hiyo mimi nikawa nimesimama pembeni yangu. Yaani nikawa tu naomba hope kwamba watoke. Wewe ukaambia kwa nini umemfuata? Wao wakasema hatuwezi kumwachia. Hatuwezi kumwachia. Yaani hayo ndio maneno nakumbuka, sikumbuki maneno mengine. Wewe yani sijui uliongea lugha gani, lakini niliona umeita kama malaika. Tena ulimuita mmoja tu. Yaani wote pale niliona kwamba yani you finished them. Then after that nikajiona. Hiyo sikumwambia mama na baba kwa sababu sijui ni malaika mimi alimo. Lakini nilivyotoka hapo nikaona like I was in a dimension ambayo malaika, yani nikaona kiti kwa mbali, afu nikaona kama things were worshiping, afu na mimi nikajoin kuworship. Then nimeamka asubuhi, I am so happy. Yani ni hivyo tayari na nimshukuru Mungu. Nilipoamka asubuhi, nina wakati na wanisia wazazi wangu, yani ni kama Roho Mtakatifu akawa ananishuhudia. He was telling me what, yani kuna nini kwenye katuni. Mimi ni mtu ambaye nikikaa siku nzima bila kuangalia katuni au movie, najiona sijajitendea haki. Kwa hiyo yani kwenye zile katuni ninazopenda kuangalia, nikawa naonyesha kwamba this spirit yuko hivi, anafanya kazi fulani, anafanya kazi fulani. Mtu yani unawezaje kugundua hizi movie za Batman za kina nani wote zote, mimi yani spirits zinazo control. Ya mtu akiangalia katuni ile ni mambo gani anaoingia mtoto. Nilikuwa naona, yani nafundiwa, nikaa na mimi nafundi, yani nimemaliza kuongea na mimi na nafundishwa kitu fulani.
mama anaroba kwa sasa wanapigia story kwa ziwe nijusi ni na kwa rafurai kwa na mshukuru sana Mungu kwa Mungu wananza kuongea na ishagula Mungu wangela kwa wale ambao hawajaelewa sana kushuda maombi yake yako mtandaoni Samianza amekuja Mungu katafutia na Mungu atakubariki ni muhimu kwa watu wengine watajifunza tutaweka na ushudaki ili vijana na hata watu wazima wengine wajifunze kitu amen mwisho wa siku naomba umweke kwenye maombi siku zote bado binti mdogo ana miaka 13 mama anataka kuongea kitu karibu mama huyu ni mama yake mzazi naomba mpigie mama makofi karibu ongeza sauti kidogo mama. Ya napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya binti yangu na kwa ajili ya madhabahu hii. Baba tunakupenda sana. Amen. Tunamshukuru sana kwa neema yako. Amen. Binti yangu kila alichokisema ni kweli kabisa. Yaani Vanessa yule wa zamani sasa hivi ni angel. Hiyo kwa habari ya kubadilisha jina ni Mungu alitusemesha mimi na baba yake kwa wakati tofauti. Kuna siku tu baba yake Roho Mtakatifu alisema naye tubadilishe Vanessa jina. Ndio. Na mimi wala mume wangu hakunishirikisha. Kwa wakati wa tofauti mimi nikiwa mwenyewe pia Roho Mtakatifu alisema na mimi. Sasa siku tumekaa na baba yake tunaongea akawa ananiambia mimi Mungu amesema na mimi tubadilishe mtoto jina. Nikamwambia na mimi Mungu alinipa ujumbe huo huo. Ndio. Sasa sisi tulikuwa tuko zaidi kwenye physical. Tukasema tutabadilisha jina kwenye makaratasi. Ndio, documents. Yes. Kwa hiyo sasa tumemshirikisha baba, tumemshirikisha baba. Baba akasema inabidi iwe spiritual zaidi. Ndiyo. Inabidi tuanze na kiroho kwanza. Basi tukamshukuru Mungu kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo na kama baada ya siku hiyo kama wiki moja baadaye baba akaja akatuambia kwamba Mungu amemwambia abatize watu. Kwa hiyo tukajua kabisa kwamba Mungu alikuwa ameandaa kitu kwa ajili yetu. Kwa sababu sisi tulipata hiyo revelation kwa ajili ya kubadilisha jina. Ndio. Alafu wiki moja baadaye baba anakuja kutuambia kwamba Mungu amemwambia abatize watu. Na yeah. Sisi tulikuwa amani watu waliobatizwa jana. Mimi na familia yangu yote. Kwa hiyo napenda nimshukuru Mungu sana sana sana. Kipindi cha nyuma Vanessa alikuwa angel, alikuwa ukimwambia mambo ya kanisani. Yaani she was very difficult. Yaani naweza mkagombana. Ndio. Yeah. Yaani nikija swala la kanisani, Vanessa alikuwa ndiye. Yaani alikuwa hataki. Au hata tukiwa nyumbani, huwa tuna mazoea sana nyingine tunaikanga muziki wa praise and worship. Tunacheza, tunafurahi. Lakini Vanessa hata, yaani hanyanyuki kucheza na sisi. Ndiyo. Mpaka mimi niende tumlazimishe, yaani tumvute. Yaani anacheza tu hivyo kwa kujilazimisha, lakini she was not. Yaani mambo ya Mungu, yaani ilikuwa ikija mambo ya Mungu. Yaani nilikuwa natumia nguvu nyingi sana yani. Alafu nilikuwa naumia kwa sababu nilikuwa najua kuna kitu ambacho sio cha kawaida kinamzuia. Ndio. Lakini namshukuru sana Mungu. Vanessa amebadilika mno. Mno. Sasa hivi yeye ndio wa kwanza hata asubuhi kutuamsha kutuongea. Mama mimi nachelewa kanisani. Kwa hiyo napenda niwashauri wazazi. Ukimtafuta Mungu kwa bidii utamuona. Yaani tumtafute Mungu kwa bidii. Hata uwe na changamoto gani, hata kama imejificha wapi. Kwa sababu sisi bila kumtafuta Mungu tusingejua haya yote. Kwa sababu kuna vitu vingine Angel ameongea hapa, mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa kwa sababu nilikuwa sijui na wala kuna vitu vingine alikuwa hajawahi kutuambia.
Kwa hiyo tumtafute Mungu kwa bidii mno, yani tumtafute Mungu kwa bidii, tusichoke. Hata shetani afanyeje, yani tumtafute Mungu kwa bidii. Tusikate tamaa kwa sababu adui pia anajaribu kuleta vitu ili kukatisha tamaa. Lakini Mungu yupo na anajibu na anasikia na bidii. Kwa hiyo tumtafute Mungu kwa bidii utamuona. Mungu awabariki sana na wapenda sana. Haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yangu. Amen. Baba yetu. Namshukuru Mungu. Mungu awabariki sana profe. Nakupenda sana, tunakupenda sana. Amen. Mungu awabariki sana. Naomba tuwapigie makofi. Naomba tusimame.